Karibu kwa kipindi cha ukombozi na uponyaji na mtumishi wa Mungu Bishop Oliver Tambo wa Temple of Light and Healing Ministry Nairobi. Mungu akubariki, akuonekanie na akaweze kupigania. Majina yangu ni Baba Mchungaji Oliver Tambo, kutoka kanisa la Jesus Care Church of All Nation, upande wa Kayole. Ninakualika katika kipindi hii cha ukombozi na uponyaji. Ninaamini tunapoandamana nawe moja kwa moja, Bwana anaenda kukutendea, Mungu anaenda kukusaidia. Kuna matatizo ambayo yamekuwa yakukumba pale nyumbani, kuna mateso ambayo umekuwa ukiyapitia, kuna masaibu ambayo haujui ufanye vipi. Leo hilo Mungu amenituma karibu nawe. Baada ya kunituma karibu nawe, ninaamini tunaposhirikiana pamoja nawe, Bwana anaenda kukufungua na unaenda kuona utukufu wake Mwenyezi Mungu. Nilikwambia kuwa nikikanyaga pepo kushoto, nikanyaga chini kulia, mapepo yakisikia sauti hii yanatetemeka, wachawi na waganga wakisikia sauti hii wanatawanyika, kwa maana upako nilio nayo ni upako ambao wa kifalme. Nikakwambia ni wakati wako ukombozi, nikakwambia ni wakati wako uponyaji, na ni wakati ambao Mungu ameutenga na kuandaa kwa ajili yako pamoja nami, na hakungewahi patikana siku nyingine kama leo. Ninakualika kanisani muda na wakati wote, mahali popote ulipo, my brother, my sister, nimefungua ofisi ni kwa ajili yako. Nahitaji tuonane nawe one on one, tuketi nawe chini ni kuchukulia spiritual check up, nikwambie shida imekuwa gani, nikwambie nini imekuwa ikifuata maisha yako, nikwambie ni kwa nini mambo yamekuwa ya endi, na kisha tunaenda kuomba tukomboe kila misingi. Naye Bwana aliye mbinguni anaenda kukukomboa. Jumapili zote na kualika kanisani, njoo tu mahali popote ulipo. Nimekuwekea nambari zangu kwenye runinga yako, unaweza ukanipigia kupitia hii, unaweza ukanitumia ujumbe, niambie Baba Mchungaji unapoelekea mlimani kwenye maombi, usiweze kuniachilia, kwa maana haya ndio mambo ambayo yamekuwa yakinisumbua. Siwezi nikamwambia mtu yoyote, lakini nimefungua moyo wangu ni kwa ajili yako, ili nikaweze kunena nao ukaniombe. Ninaamini unaponiombea maisha yangu itabadilika. Na kualika popote ulipo, ukiwa mchini Nairobi, chukua magari yanayokuja upande wa Kayole. Ukiwa mahali popote ukifika, niandikie ujumbe, nipigie namba tu, niambie mchungaji, ninahitaji ukaweza kuniombea ni kwa ajili ya mambo haya na haya. Unapoelekea mlimani usiniache, ni kwa ajili mambo fulani yamekuwa yakinikaba. Tunaenda kuomba na Mungu anaenda kukusaidia. Wacha nikupeleke kanisani, peleke kwenye mahubiri, usikie yale ambayo Mungu ameyatia ndani ya kinywa changu. Unaponiandikia ujumbe wako, unaponipigia simu yako, ninaamini neema ya Mungu inaenda kushuka juu ya maisha yako. Uponyaji wa Bwana unaachiliwa juu ya maisha yako, urejesho wa Bwana unaachiliwa juu ya maisha yako, na utukufu wa Mungu unaachiliwa juu ya maisha yako. Nizungumzie mahali popote ulipo, inaenda kukuombea. Hapo mwisho nitaomba pamoja nawe. Tuingie kanisani, usikie mahubiri, jinsi Roho Mungu anavyonena juu ya maisha yako. Matendo ya Mitume 23 tuanzie mstari wake ambao ni wa 12. Maandiko inatuambia, kulipokucha Wayahudi walifanya kikao cha faraga, wakala kiapo, hawatakula hawatakunywa mpaka watakapokwisha wamemuua Paulo. Mstari wa 13. Watu zaidi ya 40 ndio waliokula njama ya kufanya hivyo. Tulibariki neno la Mungu. Ninakushukuru Mungu uliye juu mbinguni, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Neno hilo uliitia ndani ya kinywa changu inapotamkia wana wako. Ninaamini miujiza, neema na utukufu wako unashuka juu ya maisha yao, my father, my God. Inakuja kinyume na yote yule aliyeweka kiapo ni kwa ajili ya wana wako. Wajia siku ya leo unaachilia moto madhabahu na utukufu wako, my father, my God. In Jesus mighty name we pray, believing and trusting. Imaandiko matakatifu inatuambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 23 mstari wake ambao ni wa 12, ya kwamba hao wale
kuwa ni Wayahudi ambao walipanga njama juu ya maisha ya Paulo. Maandiko inatuambia walikuwa more than 40 people ambao waliketi chini wakaambiana na wakasemezana, wakazungumza ya kuwa hatutakula hatutakunywa hadi tuhakikishe tumekwisha muua Paulo. Maandiko matakatifu inatuambia wana Wayahudi walimwangalia Paulo na alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ametumwa ina mission. Na walipomwangalia wakapiga kiapo na wakasema ya kuwa mtu huyu siku ya leo inaenda kufika mwisho wake, ya kuwa mtu huyu this is going to be an end katika maisha yake. Wakasema kwanzia leo hii hatutakula hatutakunywa, wakasema kwanzia leo hii hatutaiona chakula hatutaiona kinywaji hadi tuhakikishe maisha ya mtume Paulo imeangamizwa. Ni nani huyu ninayezungumzia siku ya leo mpendwa? Ni wewe unayenipata neno la siku ya leo. Roho Mungu amenituma kwako nije nisimame kati yako. Na wale walioweka kikao ni kwa ajili ya maisha yako, walikuwekea kikao ili uje ukaweze kuangamia, walikuwekea kikao upoteze kazi yako, walikuwekea kikao upoteze biashara yako, walikuwekea kikao jamii yako iporomoke, walikuwekea kikao nafsi yako ikaweze kupotea, walikuwekea kikao cha maana mambo yamekuwa ya shoki. Maandiko inatuambia na kisha mtume Paulo akaekewa kikao na zaidi ya watu 40, wakasema ya kuwa hatutakula hatutakunywa hadi tuhakikishe tumeweza kumuua Paulo. Bwana amenituma kwa nyumba yako my brother my sister, na kila kikao iliyowekwa juu ya maisha yako neema ya Mungu inaiokoa, na kila kikao waliyoweka juu ya maisha yako ukaweze kuangamia, na kila kikao waliyoweka juu ya maisha yako kesi ikapelekwa kotini, na kila kikao waliyoweka juu ya maisha yako promotion ikapotea, na kila kikao waliyoweka juu ya maisha yako kota ikapokea. Leo hii Bwana amenituma kwa nyumba yako nije nikaweze kuomba nawe, na maombi ambayo tunaenda kusimamisha mbele yake Mwenyezi Mungu my brother my sister, vikao vyote waliokuwekea vinaenda kubomoka. Hiyo ni vikao vya wachawi na waganga vinabomoka, hiyo ni vikao vya maadui zako zinabomoka. Ikiwa walimwekea mtume Paulo kikao ili wakaweze kumwangamiza, hawakujua huyu alikuwa ni mpakwa mafuta wa Bwana, hawakujua Mungu alikuwa amemchagua, alikuwa amemwita. Na vikao ambao Wayahudi waliweka juu ya maisha ya Paulo wakaambiana that you're not going to eat, you're not going to drink, hadi tuhakikishe maisha ya Paulo tumeiangamiza na tumemaliza. Ni kina nani hao wanapanga kukumaliza? Ni kina nani hao wanapanga kukuangamiza? Ni kina nani hao wanapanga uondolewe? Ni kina nani hao wanapanga kuchukua mamlaka yako? Ni kina nani hao wanapanga kuchukua wadhifa wako? Ni kina nani hao wanapanga kinyume na maisha yako? Roho Mungu kanituma kwa nyumba yako my brother my sister, ina parade ya maombi tunayeenda kuachilia usiku wa leo, ninaamini neema ya Mungu inaenda kuachiliwa juu ya maisha yako. Wangelijua ni nani huyu wanayewekea kiwapo, wangelikusanyika waume kwa wanawake ili wakaweze kupiga kikao maisha Paulo ikaweze kuangamia. Waliweka kikao wakasema hatutakula hatutakunywa hadi tuhakikishe maisha ya mtu huyu imeangamia. Leo hii Roho Mungu amenituma kwa nyumba yako my brother my sister, ndije nisimame kati yako na kila kikao waliokuwekea, ndije nisimame kati yako na kila kiapo waliokula juu ya maisha yako na familia yako, juu ya watoto wako na jamii yako, juu ya yote yule anayozikana na wewe, juu ya destiny connectors wa maisha yako. Ndio maana waliachilia destiny destroyers ili maisha yako ije ikaangamia, usifike kule Bwana anahitaji. Leo hii tunafuruga na kuondoa kila vikao, leo hii tunafuruga na kuondoa kila vikao. Waliochukua images zako wakapeleka kwa nyumba ya ushirikina, wakasema mtu huyu alianza biashara hapa ametushinda, leo hii tunamweka kwenye kikao ili tukaweze kumwangamiza. Ni wewe Mungu amenituma kwako ndicho nikaweze kuomba nawe. Walioweka kikao ukaweze kupoteza maisha yako, walivyoona kila
hatua na baada ya hatua unavyopiga, walivyoona maisha yako inayosimama na kuendelea, walivyoona jinsi baraka za Mungu zinavyomiminika juu ya maisha yako, walivyoona jinsi financial breakthrough kwa maisha yako inasonga sawa, walivyoona familia na jamii yako wanaelewana, walivyoona mume na mke wako wanaelewana, walivyoona mnasikizana na wana wako. Maandiko inatuambia kisha wakaweka kakao kia faraka, na wakukua watu wawili ama watatu, wakukua watu wanne ama watano, wakukua watu kumi ama thelathini. The Bible inatuambia walikuwa more than 40 people, yani walikuwa ni zaidi ya watu 40, walikuwa ni zaidi ya watu 40 walioweka kikao wakasemezana na wakapiana, leo hii hatukuli na hatukunywi hadi tuhakikishe Paulo ameangamia, hadi tuhakikishe Paulo ameaga dunia. Hey my brother, my sister, neema ya Kristo inashuka juu ya maisha yako. Hey my brother, my sister, ushindi wa Bwana unashuka juu ya maisha yako. Hey my brother, my sister, restoration inashuka juu ya maisha yako. Walikupokonya kila kitu iliyokuwa ya mikononi mwako, leo hii baada ya maombi tunayokwenda kuyatilia yanarudi juu ya maisha yako. Walikupokonya hela zako, leo hii zinarudi juu ya maisha yako. Walipokonya watoto wako wakanyakuliwa, leo hii tunaomba wanarudi juu ya maisha yako. Walikupokonya biashara na kazi yako, leo hii inarudi juu ya maisha yako. Walikupokonya mume au mke wako, leo hii anarudi juu ya maisha yako. Walikupokonya mali yako, leo hii inarudi juu ya maisha yako. Walikupokonya gari na shamba lako, leo hii inarudi juu ya maisha yako. Na kila vikao vilivyowekwa juu ya maisha yako, nenda kumwita neema ya Bwana, na neema ya Bwana inaenda kushuka juu ya maisha yako. Ni kwa maana kutauliwa kwako si wa kawaida, ni uteule ulio na Roho Mtakatifu, ni uteule ulio na upako wa Bwana. Na kila silaha itakayoinuka kinyume na maisha yako, Bwana anaenda kuziweka chini ya miguu yako. Bwana anaenda kuviweka chini ya miguu yako. Na hakuna silaha hata moja itakayoinuka kinyume na maisha yako. Matendo ya Mitume 23:12, maandiko inatuambia zaidi ya watu 40 wakaweka kikao, wakasema ya kuwa hatutakula hatutakunywa hadi tuhakikishe tumemwangamiza Paulo. My father, my God, waliweka kikao juu ya maisha yako, wakasema watakula watakunywa hadi niangamie. My father, my God, waliweka kikao ni kwa ajili yako, wakasema watakula watakunywa hadi waangamie. My father, my God, waliweka kikao, wakaambiana mtu huyu jinsi alivyoenda ameenda mno. Leo hii neema ya Bwana inashuka juu ya maisha yako, leo hii neema ya Bwana inashuka juu ya nyumba yako, leo hii neema ya Bwana anaiachilia juu yako. Ndipo Roho Mungu kanituma kwa nyumba yako ili nicho nikaweze kunena na nafsi yako. Waliokamata nyota zako za mafanikio, waliokamata nyota zako za maendeleo, walikumilikia angani wakaona jinsi Bwana anavyokuinua, wakaweka kikao wakasema hautaendelea tena. Ninasimama kati yako na kila matamshi yaliyonenwa, na Bwana aliyenituma kwako anakuokoa. Yule Mungu aliyetuma Musa akaokoe wana wa Israeli, yeye ndiye amenituma kwa chumba chako. My brother, my sister, in the mighty name of Jesus Christ, Son of the Living God, in the mighty name of Jesus Christ, Son of the Living God, maana nakusaidia usiku wa leo, ninashughulisha na wewe. Umekuwa ukimwaga machozi ambayo sio yako, ninashughulisha na wewe. Umekuwa ukipitia maisha ambayo sio yako, umekuwa ukiishi maisha moni ya buru matari, umekuwa ukiishi maisha ya usuni, umekuwa ukiishi maisha ambayo yapendelei. Neema ya Bwana inashuka juu ya maisha yako. Ndipo Mungu kanituma kwa nyumba yako ili niche nikaweze kunena nawe.
my brother, my sister, mahali popote ulipo, walikuwekea kikao ndipo sala yako akiafejawahi kuwa safi, walikuwekea kikao chumano usikizani na watu wenu, walikuwekea kikao chumano usikizani na marafiki zako, walikuwekea kikao chumano kuleka imekuwa ni vigumu. Ukiangalia miaka hiyo ni kwenda imeenda, lakini kila mara unapojaribu inakuwa haisimami. Leo kama vile Bwana alivyonituma kwa nyumba yako, ninaamini ukombozi wake unashuka juu yako, ninaamini neema yake inashuka juu yako, ninaamini utukufu wake unashuka juu yako, ninaamini ushindi wake unashuka juu yako. Mahali popote ulipo, Roho Mungu ananiambia nikaweze kunena na nafsi yako. Bwana amenituma kwa nyumba yako, my brother, my sister, na mahali popote ulipo, ujio wakati kama Mungu anaipisha. Kila moja aliyehusika kuweka kikao wakasema utawaipatana na wana wako, wakasema utawaipatana na familia yenu, wakasema chuki itakayoachiliwa haitawaing'oka, wakasema kuna mifugo itawaisimama kwa hiyo poma, wakasema utawaijenga nyumba kwa hiyo familia, wakasema utawaiendesha gari kwa hiyo familia. Leo hiyo Mungu amenituma kwa nyumba yako, na kila kikao kiliyowekwa juu ya maisha yako, neema ya Bwana inayotoa moto wa madhabahu, inayotoa moto wa madhabahu, inayotoa inaachilia moto wa Bwana juu ya maisha yako, inaachilia moto wa Bwana juu ya maisha yako, inaachilia moto wa madhabahu, inateketeza kila ilisi juu ya maisha yako, inateketeza kila ilisi juu ya kazi yako, inateketeza kila ilisi juu ya familia yenu, inateketeza kila ilisi na vikao walioweka juu ya maisha yako. Vyote vinavurugwa katika jina la Yesu Kristo, vyote vinavurugwa katika jina la Yesu Kristo, vyote vinavurugwa katika jina la Yesu Kristo. Ninakuja kinyume na kila kikao waliokuwekea, ninakuja kikao kinyume na kila kikao waliosimamisha, walikosimamishia kikao wakasema ya kuwa wamefanya mambo ya elewi. Leo hii uko na kesi mahakamani, ni wewe ninayonena nawe, my brother, my sister, na kila kikao waliweka kinyume na maisha yako, neema ya Bwana inashuka juu ya hiyo nyumba, kibali cha Bwana kinashuka juu ya hiyo nyumba, in the mighty name of Jesus, my son of the living God. Wayahudi wakaangalia wakasema, we are not going to eat, we are not going to drink hadi tuhakikishe tumeweza kuiangamiza maisha ya Paulo. Wakaambia na hawa ya kuwa tutakula tutakunywa hadi tuhakikishe tumeangaisha maisha ya Paulo. Matendo ya Mitume 22:12 maandiko inatuambia kisha zaidi ya watu 40, yani they were more than 40 people, kina mama walikuwepo, wazee walikuwepo, vijana walikuwepo, ni kwa ajili ya Paulo. Wakasema tutakula tutakunywa hadi tuhakikisha tumemshusha na tumemwaga chini, hadi tuhakikisha maisha yake imeangamia. Hivi ndivyo wamekuwa wakiwekea vikao juu ya maisha yako. Jumaana ulimaliza siku ukiwa vyema, ulipoamka asubuhi ukasikia maumivu kwenye mwili yako, ukashindwa ni nini kilichoendelea majira ya usiku. Jumaana hiyo biashara ulifunga vyema, ulipoamka asubuhi ukapata vitu umetekewa, takia hiyo wakati kuendelea imekuwa kubwa. Hizi ni viapo walioweka juu ya maisha yako, ni kwa ajili ya vitu well more than them. Leo hilo Mungu kanituma kwa nyumba yako, niche nikaweza kuomba pamoja na wewe, na baada ya yote unaponena nami, ninaamini vikao waliokuwekea Bwana anaotoa wamekurushia maradhi mwilini mwako, ukienda kuangaliwa yanakuwa yaonekani, mapepo na majini yanakula na kutesa, mara kwa mara ni ndoto mbaya, mara kwa mara unaota na wanyama wa porini, mara kwa mara unaota na watu walio wafu. Leo hii
neema ya Bwana inashuka juu ya maisha yako. Leo hii neema ya Kristo inaachiliwa juu yako. Na kila vikao aliyoweka kinyume na maisha yako. Roho Mungu ananiambia nikuzungumzie mahali ulipo. Vinaenda kubomoka na kuporomoka katika jina la Yesu Kristo. Kuna kila kuta za adui zilizowekwa kinyume na maisha yako. Roho Mungu ananiambia nikuambie vinabomoka katika jina la Yesu Kristo. Waliweka maisha yako kwenye chupa. Ndio maana ukijaribu kuinuka juu na rudi chini. Anytime you try get to a new level na jipata umerudi in the same position. Ndipo hata walikuwekea vikao. Wakasema we don't need see you with joy. Wakasema we don't need see you with happiness. Wakasema we don't need to see you with your children. Wakasema we don't need see you prospering. Wakasema we don't need see you going to church. Ndio maana uliokoka ukajipata umebackslide. Haukujua ni nini kilichosababisha ukarudi nyuma. Wendi kwa ajili kuna waumi waliokusanyika. Wakaambiana from this day of today. Wacha tukaweza kuwekea huyo mpendwa kikao. Na tunaapa kuwa we are not going to eat or to drink. Hadi tuhakikishe yale mambo tunayafuatilia yote yameweza kuwekwa mbali. Ndipo nitakayeachana na mtu huyo. My brother, my sister, Bwana amenituma kwako. Ni wewe ninayonena na wewe. Wewe uliyewekewa vikao. Ndio maana umekuwa ukishuhudia mambo hayaeleweki. Wewe ambao uliwekewa vikao. Ndio maana kipawa yako ilifungiwa ndani. Wewe uliyewekewa kikao. Ndio maana huduma imekuwa yeti. Wewe umekuwa ukiwekewa kikao. Ndio maana every time opportunities zinakuja juu ya maisha yako vinaenda. Wewe uliyewekewa vikao. Bwana ameniambia nikaweze kuomba pamoja nawe. Ndiko maana ni wakati wako ukombozi. Ni wakati wako uponyaji. Ni wakati ambao Mungu ameutenga ni kwa ajili yako pamoja nawe. Inakuja waipatikana siku nyingine kama leo. Neema ya Bwana inaachiliwa juu ya maisha yako. Ushindi wa Mungu unaachiliwa juu ya maisha yako. Na tunapomaliza kipindi hiki naenda kuomba na wewe. Na wewe uliye na tatizo fulani. Bwana anakuondolea juu ya maisha yako. Hayo magonjwa yamekutesa na kutesa tena. In the mighty name of Jesus Christ, Son of the Living God. Bwana anakutendea mahali ulipo. Waliwekea Paulo kikao. Wakamwambia ya kuwa hatutakula, tutakunywa hadi tuhakikishe mtu huyu ameangamia. Hadi tuhakikishe mtu huyu ameaga dunia. Roho ya mauti inatembea kwa familia yenu. Jumaana mambo yanatokea, welewi yanaenda vipi? Roho Mungu amenituma kwako nije nikaweze kuomba na wewe. Inaenda kukuombea leo hii. Niruhusu tuonekane na nafsi yako. Baada ya maombi haya neema ya Bwana inaachiliwa juu ya maisha yako. Mahali popote ulipo, unapochia taa, neema ya Bwana inaachiliwa juu ya maisha yako. In the precious name of Jesus Christ, Son of the Living God. Na kila kikao waliweka juu ya maisha yako, wakasema utawahi endelea. Wakasema utawahi simama tena. Wakasema utaishi kwa huzuni. Wakasema utaishi kwa machozi. Wakasema utaishi kuteseka. Wakasema utaishi na madeni. Inakuja kinyume na kila roho ya madeni. Umedaiwa na benki, umechoka. Umedaiwa na sako, umechoka. Hadi mshwari inakudai. Wamekuweka mpaka CRB. Hakuna mahali popote unapoweza enda upewe mikopo. Walifunga kazi ya mikono yako. Inakuwa ile faida yoyote. Vikao waliokuwekea. Leo tunaomba na tunapomboa kila kikao waliokuwekea. Na Bwana anaenda kukutakasa. Na upako wa Mungu unaenda kushuka juu ya maisha yako. Yeyote aliyehusika kukuwekea kikao, Bwana anaondoa katika jina la Yesu. Mungu aliye juu mbinguni. Mungu akubariki, akuonekanie na akaweze kupigania. Umeona matendo mema ambayo Bwana anafanya kwenye madhabahu haya. Umeona jinsi Mungu anavyokomboa. Umeona jinsi Mungu anavyoponya. Na umesikia ushuhuda wa watu wanavyoshuhudia.
baada ya kutana na Yesu, jinsi Yesu alivyobadilisha maisha yao. Ni kwa nini uko pale nyumbani uendelee kuteseka, uendelee kulia, uendelee kupitia mambo mazito, mengine hata ufahamu yalianzia wapi, yalitokea wapi? Licho Mungu ameniteua na ameniweka eneo hili ni kwa ajili yako. My brother, my sister, nasubiri simu yako, nasubiri ujumbe wako, nenda pamoja nami, pitia mahali niliyokuwekea hapo, uliza direction mahali yalipo, kisha ninaenda kuomba na wewe. Naye Mungu aliye mbinguni anaenda kusaidia. Umesikia Roho Mungu alivyonena kupitia mahubiri, nawe ninakualika choo. Usikubali kuyaona ukiwa nyumbani, lakini ninakualika choo hadi kwenye madhabahu haya. Nimekwambia tuko pande wa Kayole, kifika Kayole nipigie simu. Asha atakuja kukuchukua, atakuleta kanisani. Tutaomba nawe, tutazungumza nawe. Na neema ya Mungu inaenda kushuka juu ya maisha yako. Ninapomalizia kipindi hiki cha ukombozi na uponyaji, nimekwambia mimi ni baba mchungaji Oliver Tambo kutoka kanisa la Jesus Care Church of All Nations upande wa Kayole. My brother, my sister, I'm waiting for you. Just come whenever you are. Usiruhusu shetani aendelee kukudhulumu na kutesa maisha yako. Licha Mungu amenisimamisha kwenye madhabahu haya kama kuhani wako ili nikaweze kunena. Hebu nisikize. Wana wa Israeli walipokuwa wanahangaika na kuteseka, walimwendea Musa wakamwambia, tunakuomba uongee na Mungu wako ili akaweze kutupatia majibu juu ya maisha yetu. Umejaribu kuongea na Mungu imeshindikana. Let me be your prayer partner from this day of today. Uko pale nyumbani, ungehitaji kumpokea Yesu. Rudia maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, niokoe. Nikomboe. Staki shetani tena. Vuta majina yangu kwa hiyo kitabu ya laana. Vuta majina yangu kwa hiyo kitabu ya mateso. Vuta majina yangu kwa hiyo kitabu ya hukumu. Nakiri majina yangu kwa kitabu ya uzima wa milele, kwa hiyo kitabu ya furaha. Kuanzia leo hii nimeokoka, sitaki dhambi, maisha yangu nimeyapeana mikononi mwako. Amen. Nenda kukuombea mpendwa ukiwa hapo nyumbani. Unaumwa kwenye sehemu yoyote kwenye mwili wako, una mambo ambayo yanakuwa na kusonga njia, nenda vipi mahali ulipo, unaweza ukakaribia runinga yako, ufungue moyo wako, uamini pamoja nami. Inapoachilia Roho wa Bwana hadi mahali ulipo, inaamini utukufu wa Mungu unashuka. Father, in the mighty name of Jesus, my son of the living God, ninakushukuru ni kwa ajili ya huyu mpendwa niliyoanza naye sasa hivi nimekamilisha. Ninakuja kinyume na kila madhabahu inayonena kinyume naye, ninakuja kinyume na kila maroho ya kutumwa na kujituma. Ninamtakasa na damu yako iliyo kika msalabani. Ameshika runinga yake kuchiunganisha na neema hii. Ewe Bwana, ukamtakase na ukasimame pamoja naye. Inakemea kila maadui wanainuka kinyume naye, watu wanaweka kikao ni kwa ajili ya maisha yake. Inawakemea na kuwaweka chini in Jesus mighty name. Inatangaza anafunguliwa kuanzia siku ya leo. Inatangaza anakombolewa kuanzia siku ya leo. Inatangaza maisha yake yanabadilika kuanzia siku ya leo. In Jesus mighty name, we pray, believe and trust. God bless you. Amani ya Mungu iwe juu yako. Inakualika kanisani choo. Just come whenever you are. Niko kanisani siku ya Wednesday, niko kanisani siku ya Friday, na kisha Jumapili ni ibada ya kinabii. Ibada neema ya Mungu inaonekana. Ile kazi Mungu alifanya msalabani, ndio anakuwa anaifanya. Kwa hiyo choo, usibaki nyuma. Unaponiandikia ujumbe, unaponizungumzia, neema ya Kristo ishuke juu ya maisha yako, na amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Shalom, shalom, shalom. Kuwasiliana na mtumishi wa Mungu au kutuma ujumbe, tumia nambari zifuatazo: ni 0729954525, 0729954525, au kupitia nambari hii 0726023877, 0726023877. Mwandikie mchungaji ujumbe anapopeleka majina yako mlimani ni kwa ajili ya maombezi. Jumapili
usikose kwenye ibada ya spiritual checkup kuanzia majira ya saa 1:30 hadi saa 4. Ibada ya pili miujiza na unabii ya Kibwana kuanzia saa 4 hadi majira ya saa 7:30. We are going to see.